Kutangazwa kwa matokeo ya upangaji wa wanafunzi wa KUPPS kwa mwaka 2025 kumewaletea afueni maelfu ya wanafunzi, lakini pia kumeibua maswali mapya kuhusu hatima ya mamia ya maelfu ya wengineo ambao hawajapata nafasi za kujiunga na vyuo. Wakati serikali inatekeleza mabadiliko makubwa katika ufadhili wa vyuo vikuu na taasisi za TVET, sasa macho yote yanaelekezwa kwenye fursa zinazofuata kwa watahiniwa kwenye hamu ya kuendelea na masomo yao. Ann Musungu na taarifa kamili. Maswali yanaendelea kuibuka kuhusu hatma ya karibu watahiniwa 1700 waliofanya mtihani wa KCSE mwaka 2025 baada ya zoezi la hivi karibuni la upangaji wa wanafunzi kupitia KUPPS kuacha wengi wao bila nafasi zilizothibitishwa kutoka vyuo vikuu, vyuo vya kati au taasisi za TVET. Kati ya watahiniwa 1930,535 waliopokea matokeo yao, 12,903,869 pekee waliopangiwa nafasi, huku zaidi ya 686 isubiri kubaini hatua ya masomo yao yanayofuata. Mabadiliko haya yanafuata mfumo mpya wa udahili katika taasisi za TVET, ambapo wanafunzi sasa wanatarajiwa kutuma maombi moja kwa moja katika vyuo wanavyochagua badala ya kutegemea mfumo wa upangaji wa KUPPS. Utaratibu huu pia unawapa wanafunzi fursa ya kuchagua chuo na kozi wanazopendelea na kusajili moja kwa moja, hatua inayobadilisha kwa kiasi kikubwa mfumo wa udahili. TVET institutions are rolling out modularized curricula, and these curricula are offered through short, accessible and certifiable competency units that can be implemented within 3 months to 6 months. This has resulted in shorter durations for skilling, designed to give trainees market-specific skills. Jumla ya watahiniwa 202,133 kati ya 268,729 waliopata alama ya C+ na kuendelea wamewekewa nafasi za masomo ya shahada. Yao takribani 17,000 wamewekewa vyuo vikuu vya kibinafsi, huku 8,915 waliokuwa wamehitimu kujiunga na shahada wakichagua kusomea katika vyuo vya TVET. Aidha, KUPPS imewaweka wanafunzi 28,246 kujiunga na KMTC, 765 katika chuo cha utalii, 875 katika vyuo vya walimu na 500 katika programu za stashahada katika shule ya sheria ya Kenya. KUPPS imeagizwa kufuatilia zaidi ya watahiniwa 51,000 waliokuwa na alama za kujiunga na vyuo lakini hawakutuma maombi ya nafasi. Watahiniwa hawa watapewa fursa nyingine ya kutuma maombi. On the system we will be able to put all the programs and the cutoffs. Then if you look and see that you meet the cutoffs for a particular program, then you can apply. Or if you had applied for a program and now you see that you meet the cutoff for a program that you did not apply for, the transfer period of a month will be an opportunity to take advantage of. Ann Musungu, KTN, Nairobi. Bila shaka umeyasikia yote hizo takwimu zilizotajwa hapo ndani.